tukisema na hila wala hofu, tumpokee kijana wetu tumemlea wenyewe, kazaliwa ndani ya damu, kakulia ndani ya damu ya Young Africans. Welcome back home, man. Nilikwambia atalijoin very soon enough. Inshallah, welcome back home. Na hii ni ishara kwamba Young Africans inakwenda kujengeka katika mtazamo wa super brand wa Pesalam. Eh? Welcome back home, Malika. Welcome back home. Inaonekana live hii kupitia Azam Sports HD1. Na sasa ni time ambayo Senzo Mbatha Mwamba Mazingiza anakwenda kumkabidhi rasmi jezi ya wananchi. Sasa Haji ni mwananchi. Waambie Haji ni mwananchi. Welcome. Umeivaa Haji. China amerudi kwao. Mpe salamu. Na sasa nataka kuintroduce, tuna athari sisi. Nimerudisha familia nzima ya Haji Manara kwa ule mtazamo. Naomba wajumuike na sisi mama. Karibu yana. Asante sana. Welcome. Sasa umekuiva mwanangu. Umekuiva. Muda mwingine ukinyanyasika rudi kwenu. Unapoona sehemu nafsi haina furaha, rudi kule ambako unatamani ufanye kitu. Kwa hiyo Haji, karibu nyumbani na natukupe nafasi walau kidogo na wewe useme chochote kabla mambo mengine na maswali ya hapa na pale kuendelea. Karibu. Mtu mbaya, mtu mbadi. Ula wakera upande wengi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na linaloweza sasa kutuonyesha standard ambazo tunapaswa kwenda nazo katika ufanyaji wa kazi zetu. Ni kweli. Kwa hiyo najua kwa jambo hili wako watakaokwazika na pengine kuchukia, lakini sikuwa na namna, kwa sababu kwenye press wengine watasema na maana wewe Simba leo Yanga inakuwaje? Mimi ni professional spokesman. Ni kama mchezaji vile. Nickson Morrison ni mchezaji kamili. Au ni kama kocha Sil Said Mzirai anakwenda huko anako. Ni kama Senzo vile. Mimi ni msemaji. Kwa hiyo mimi rasmi nitangaze kwamba nimejiunga na club kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Huu kubwa mnaosema ninao, lazima nifanye kazi kwenye club kubwa ya kweli. Club ambayo naamini itanipa nafasi ya kwa kushirikiana na wenzangu kufikia malengo ya klabu yao. Wakati wengi mnaweza mkadhani labda Haji deal imeanza muda mrefu, hapana. Baada ya press yangu ni kweli kulikuja na ofa nyingi. Lakini waliponiambia viongozi wa Yanga, kwanza nilishangaa. Lakini baadaye tukakaa nikaanza kuona wako serious. Tunataka ufanye kazi na klabu yetu. Mimi swala la kwanza sikuulizia jambo lote, niliulizia malengo ya msimu ujao na misimu inayofuata. Mimi napenda mataji, napenda vikombe. Kwa namna walivyonieleza na kwa namna usajili walioufanya, nafurahi kujiunga na timu ambayo itashinda kila kikombe msimu ujao. I promise you. I'll send Yanga kwa sababu